njoro sata demari yanga breakfast ya mukawa. Njoro anaringa kwa sababu babake alibaye gari ingine. Sawa kona mbili. Na hithi woko ole. Tulaadhi magolo tabata toke hati kanagana aduma tatu ini. Ay, ile siya imeza inde isio. Ile siya inge hano siya yote kemboe. Kawe nage nito dola ruga safasi inagoku. Nyoge dhia iwega. Nyo dhia gai. Awona ijuwa yote. Uwe ni kiki uluna. Ile siya hae ni tuto kwa yago. Liku yega nidhia mekwada hako yega nidhia tuwene ni marago nidhia gali njeru. Esa waboi. Esa waboi. Yose, nwe tute kia nagenake huku mawira. Mwani, niku mautu rebesha isho. Kenyu na Kenyu, isaikuhi, theni wa Inoro TV.